Kim Sil-gi ananyanyaswa darasani na wakati mwingine nje ya darasani. Anachukuliwa kama mtu asiyeonekana ambaye yupo, lakini hakuna anayemuona. Kwa hivyo anasaini mkataba wa kushangaza na mwalimu wake ili kufanya maisha yake kuwa bora. Asubuhi moja darasani, Kang Ye-rim, msimamizi wa darasani, anaamshwa na mpenzi wake, Seo Sang-woo, ambaye anampiga picha wakati analala. Sang-woo anamjulisha Ye-rim kuwa mwalimu wao wa darasa alianguka kwenye ngazi na kuhospitaliwa. Kuanzia leo, wanapata mwalimu mpya wa darasa. Jina lake ni Bwana Han Bong-go na yeye ni mwalimu wa muda wa darasa la mwaka wa pili, darasa la 3. Siku yake ya kwanza, anawaalika wanafunzi kwenda kupitia ushauri wake kwa uboreshaji wao wenyewe. Kuisikiliza hii, mwanafunzi aliyevaa miwani, Chun Jae-son, anasema kwamba wanapaswa kuzingatia masomo yao wakati huu wa mwaka badala ya vikao vya ushauri. Bwana Bong-go anajua jina na cheo cha Chun Jae-son, kwa hivyo anakaribia kwake na kusema kwenye sikio lake kwamba wale wanaokuja mara ya pili darasani hawakumbukwi na mtu yeyote. Ni wale wa kwanza tu ndio wanaokumbukwa kila wakati. Bwana Bong-go anajua kuwa Chun Jae-son ni mwanafunzi mwenye bidii. Bado anakuja wa pili darasani katika mitihani yote. Anawapa darasa uhuru wa kupata ushauri yeyote anayetaka, na wengine wanaweza kuepuka tu. Na kwa mwanafunzi wa kwanza kupata ushauri, Bwana Bong-gu mwenyewe anapendekeza jina. Ni Kim Sul-gi, mwanafunzi ambaye huwa ananyanyaswa na wanafunzi wenzake, iwe ndani ya darasani au nje. Hana marafiki na wasichana hawachi nafasi yoyote ya kumfanya ajisikie aibu. Ndiyo maana Kim Sul-gi anaenda kupata ushauri kutoka kwa mwalimu wake. Mwalimu anamtuliza kwa kumpa chai ya kunywa na kisha anampa fursa ya kufanya maisha yake kulingana na mapenzi yake mwenyewe. Anampa chati ya mpango wa kukaa wa darasa lao na kumwomba achore mistari kwa kuwaunganisha watu ambao anataka kufanya marafiki nao. Kim Sul-gi anachukua fursa hiyo na kuchora mistari kwa kufanya marafiki wawili wapya ambao walikuwa wakimnyanyasa awali. Baada ya muda mfupi, kwa mshangao wake, msichana mmoja anakuja kwake akiomba msaada kwa kazi ya nyumbani ya Kiingereza. Pia, msichana mwingine anakuja hapo akimpa Kim Sul-gi fursa ya kwenda kwenye mkahawa naye. Kim Sul-gi anahisi hisia baada ya kuona hii na kuanza kulia. Amekuwa akitamani siku hii na sasa ni kama ndoto imetimia. Kisha mwanafunzi wa tatu anakuja hapo ambaye alikuwa bosi wa wale wawili wengine. Anaomba wasichana waache mtu asiyeonekana na kuja naye. Hampendi Kim Sul-gi na pia anataka wasichana wengine wasizungumze naye. Baada ya muda, Kim Sul-gi anarudi kwenye chumba cha ushauri kuuliza Bwana Bong-gu atumie chati hiyo tena. Wakati huu anataka kukata uhusiano kati ya msichana huyo wa tatu na marafiki wake. Lakini Bwana Bong-gu anasema kwamba anahitaji kusaini mkataba kabla ya kutumia chati hiyo tena, kwani haifai kutumia mara ya pili. Kim Sul-gi anakubali na ghafla kidole chake kinakatwa na damu inatoka na kuandika jina lake kwenye sehemu ya saini. Bwana Bong-go pia anamwonya Kim Sul-gi atumie chati kwa uangalifu, kwani ikiwa mstari wa urafiki umefutwa, basi hauwezi kuchorwa tena. Kwa hili, mkataba unakamilika na tunaona Kim Sul-gi akienda kuelekea giza nyuma ya kioo. Kurudi darasani, sasa ana chati kutoka kwa Bwana Bong-go, kwa hivyo anafuta mistari ya urafiki kati ya marafiki wake na bosi wao. Hivi karibuni, marafiki wake wote wawili wanarudi kwa Kim Sul-gi na bosi anaanza kumuona kwa wivu. Baada ya hapo, Kim Sul-gi anachora mistari kati ya jina lake na wanafunzi wengine wote na kufanya kila mtu ampende. Anafurahia wakati na marafiki wake wapya, kucheza michezo na kugombana darasani. Pia anafuta urafiki wa Seo Sang na Kang Ye-rim. Anamfanya Seo Sang-woo kuwa mpenzi wake mwenyewe, kwa hivyo anaanza kumwacha Kang Ye-rim na kuanza kutumia wakati na Kim Sul-gi. Kang Ye-rim anapata kitu cha kushangaza na kujaribu kuuliza kuhusu Kim Sul-gi, lakini anazungumza naye kwa ukali na kumwacha peke yake. Kila mtu sasa ni rafiki wa Kim Sul-gi na wanaanza kumdhihaki msichana wa bosi ambaye alikuwa akimnyanyasa Kim Sul-gi awali. Lakini Kim Sul-gi hapendi mazungumzo haya ya mwanafunzi wake mwenyewe. Kwa hivyo anaenda tena kwa Bwana Gong-bo kurekebisha kila kitu alichofanya hadi sasa. Lakini Bwana Gong-bo anasema kwamba tayari amefanya maamuzi yake yote na sasa hawezi kurekebisha chochote. Hiyo ilikuwa sababu Bwana Gong-bo tayari alikuwa amemwonya kuhusu kutumia chati kwa uangalifu. Wakati wanazungumza, Kang Ye-rim anamfanya Seo Sang-woo achukue picha za mwalimu na Kim Seul-gi pamoja. Ingawa uso wa Bwana Gong-bo unakuwa haujulikani kabisa kwenye picha, Kim Seul-gi anaonekana wazi, akibeba kitu mikononi mwake. Kurudi darasani, wanafunzi wote wanataka Kim Seul-gi aje nao. Wengine wanataka msaada wake kwa kazi ya nyumbani, wengine wanataka kwenda naye kwenye mkahawa, na kila mtu anamvuta kwao. Maonyesho ya Kim Sil-gi yanasema kwamba hapendi mazingira haya, na anakumbuka Bwana Gong-bo, ambaye tayari alimwonya kuhusu matokeo. Katika ghasia hii yote, chati yake inaanguka chini na chupa yake ya maji pia inafunguka, na kumwaga maji kwenye chati. Maji hufuta mstari kati ya Kim Sil-gi na Seo Sang-woo. Kwa hivyo Seo Sang-woo anarudi kwenye Kang Ye-rim, na hata hana kumbukumbu ya mabadiliko ya akili yake awali. Wakati huo huo, Kim Sul-gi anakimbia kujiondoa kwa wanafunzi wote. Anakimbia hadi kwenye paa la shule kwa hewa safi, lakini anaona msichana wa bosi hapo, amechoka na maisha yake. Amesimama kwenye ukingo wa paa kana kwamba atajinyonga. Kim Sul-gi anaenda kwake na kumshawishi kushuka kwani maisha yake ni mazuri sana. Anahitaji tu kuangalia kwa njia tofauti. Msichana huyo, ingawa anashuka kwa namna fulani, lakini anasema kwenye masikio ya Kim Sul-gi kwamba maisha yake yangekuwa bora ikiwa Sul-gi angempa maisha yake. Wakati huo huo, wanafunzi wengine wanafika hapo na kuanza kumvuta Kim Sul-gi.
Shati yake tena inaanguka chini, wakati huu kwenye maji chini. Chini ya miguu ya wanafunzi wengi, inachanika na mistari juu yake hupotea kwa sababu ya maji. Mara moja, wanafunzi wote wanamwacha Kim Sul-gi peke yake na kurudi darasani. Kurudi darasani, Kim Sul-gi anajaribu kuzungumza na wanafunzi wenzake, lakini hakuna anayetaka mazungumzo naye. Analia na kufa kwa rafiki, lakini sasa hana rafiki tena. Siku ya pili darasani, kiti kimoja ni tupu na hakuna anayejua ikiwa ni tupu tangu mwanzo wa darasa au la. Akili ya Kang Ye-rim inamshtakia kifo cha msichana fulani ambaye mwanamume anamchukua mkononi mahali fulani. Pia, tunaona Kim Sul-gi amenyakuliwa kwenye kioo kilichofichwa kwenye giza na analia kwa msaada. Siku ya pili, Kang Ye-rim na Seo Sang-woo waligundua kitu kimeandikwa kwenye nafasi tupu. Inasema usiende kamwe kwenye chumba cha ushauri. Sasa, hadithi ya mwanafunzi mwingine inaanza. Jina lake ni Oh Ki-chul na anapigana na bosi wa shule, Kang Sang-tae, kwa rafiki yake. Siku moja, alisikia kwamba rafiki yake alipigwa na kaka wa Kang Sang-tae, kwa hivyo Ki-chul alimpiga kaka wa Kang Sang-tae kwa malipo. Wakati Kang Sang-tae anakuja kwa kisasi, Ki-chul anampinga kwa mapigano kuwa bosi wa shule. Kang Sang-tae anakubali mapigano, na sasa macho yote yanamwangalia Ki-chul, kwa sababu Kang Sang-tae ni nguvu sana, na Ki-chul hana nafasi dhidi yake. Kijana anakuja darasani na kumjulisha Ki-chul kuhusu wakati na mahali pa mapigano baada ya darasa. Lakini kabla ya hapo, Bwana Bong-gu anamuita Ki-chul kwenye chumba cha ushauri. Ndani ya chumba, Bwana Bong-gu pia anaamini kwamba Ki-chul hana mechi ya Kang Sang-tae na kwamba atashindwa kwa urahisi katika mapigano, ingawa kama mwalimu, Bwana Bong-gu anapaswa kuwa yule anayezuia wanafunzi kupigana. Anajifurahisha mapigano mwenyewe. Anakanyaga mkono wa Ki-chul na kumwomba akutane mara moja wakati huo huo hivi karibuni. Shule nzima inafurahia kuhusu mapigano na kila mtu anapiga kura kwa mgombea wake anayempenda. Bado, Ki-chul anapata 20% tu ya kura na Kang Song-tae ana 80% ya wengi. Baadhi ya wanafunzi hata wanafunika mazoezi ya Ki-chul moja kwa moja kwenye vituo vyao. Siku ya mapigano, Ki-chul amevaa kinga kwenye tumbo na kisha anaenda kwenye paa kwa mapigano. Mapigano yanatangazwa moja kwa moja na kila mtu tayari hapo kushuhudia ni nani bosi mpya atakayekuwa. Wakati mapigano yanaanza, Kang Sang-tae anakuja kwa nguvu kwa Ki-chul hata tangu mwanzo. Anampiga kwa nguvu kwenye tumbo kwa michujo mingi, lakini kinga humlinda Ki-chul kutokana na athari zao. Ghafla, kipande cha matofali husababisha Ki-chul kuteleza na kupoteza usawa. Kang Sang-tae anachukua fursa hiyo na kumpiga ngumi moja kwa moja kwenye kichwa chake na kumfanya apoteze fahamu. Wakati Ki-chul anafungua macho yake, yuko nyuma kwenye chumba cha ushauri na Bwana Bong-gu wakati kabla ya mapigano yake kutokea, na hii yote ni kwa sababu ya muhuri kwenye mkono wake. Ki-chul ana hofu na anataka kuondoka kwenye chumba, lakini Bwana Bong-gu anampa fursa ya kuishi tena wakati huo na kuwa bora kuliko Kang Sang-tae kumshinda. Lakini kuna sharti moja tu. Ki-chul hata haruhusiwa kukataa changamoto zake. Bwana Bong-gu tena anamfanya mwanafunzi wake kusaini mkataba kama hapo awali na damu, na kisha tena anaweka muhuri huo kwenye mkono wa Ki-chul. Baada ya hapo, Ki-chul anakuwa anapanda ngazi kufanya mazoezi kwa mapigano wakati Kang Ye-rim anakuja na kumuuliza kuhusu kitu chochote kisicho cha kawaida kinachotokea kwenye chumba cha ushauri. Lakini Ki-chul anasema kwamba hakuna kitu kisicho cha kawaida na kisha anaelekea juu. Anakumbuka makosa yake ya awali kutoka kwa mapigano na kuondoa kipande hicho cha matofali kutoka hapo. Kisha anafanya mazoezi ya ngumi zake hapo na kujitayarisha tena kwa mapigano. Wakati mapigano yanaanza tena, Ki-chul anashindwa na mpinzani wake. Anapoteza mapigano mara nyingi, kila wakati akiamka kwenye chumba cha ushauri tena na tena. Anakumbuka mienendo ya Kang Sang-tae kutoka kwa kila moja ya mapigano yao na kujaribu kujifunza mienendo ya kukabiliana kutoka kwa mtandao. Kisha, baada ya majaribio mengi, Ki-chul anaweza kupigana na ngumi bora, lakini Kang Sang-tae anashinda kwa kutumia miguu yake wakati huu. Kwa hivyo katika jaribio lake linalofuata, Ki-chul anaenda na kuweka viti kadhaa mahali ambapo Kang Sang-tae alitumia miguu yake awali. Sasa, katika mapigano yanayofuata, kila kitu kinaenda kulingana na mpango wa Ki-chul, na wakati Kang Sang-tae anapotumia miguu yake, viti hivyo huja kati na kuzuia mpigo wake. Ki-chul anachukua fursa hiyo na kumpiga ngumi moja kwa moja kwenye uso wa Kang Sang-tae. Hatimaye, anashinda vita baada ya majaribio mengi, lakini machoni mwa wanafunzi wote, anashinda mechi kwa jaribio moja tu. Sasa, Ki-chul ndiye bosi wa shule na anafanya sheria zake mwenyewe. Hata anadhihaki wanafunzi wengine kwa furaha tu na kukusanya pesa kutoka kwao. Pia, ananyanyasa Kang Sang-tae shuleni na kumdharau. Ananunua zawadi za thamani kwa mpenzi wake kwa kutumia pesa zilizonyang'anywa kutoka kwa wanafunzi. Siku moja, wakati mwanafunzi mmoja anakataa kulipa pesa kwa Ki-chul, anakasirika na kuanza kumpiga kijana huyo, kisha anampinga kwa mapigano ya kuwa bosi wa shule. Sasa Ki-chul hawezi kukataa changamoto, kwa hivyo anapaswa kukubali kulingana na mkataba na Bwana Bong-gu, ambaye anatazama yote hii kutoka juu na kucheka kwa kutokuwa na uwezo wa Ki-chul. Wakati huo huo, Ye-rim na Seo Sang-woo wanaangalia picha za mapigano kati ya Ki-chul na Kang Sang-tae. Pia, katika picha hizi, uso wa Bwana Bong-gu umekuwa haujulikani. Sasa, siku ya changamoto inayofuata kwa Ki-chul, kijana mwingine anampiga kwa urahisi, na Ki-chul anaamka tena kwenye chumba cha ushauri. Sasa anapaswa kushinda Kang Sang-tae tena, na kisha mgombea mpya mwingine, kwa majaribio mengi. Lakini shida zake haziishi hapa. Baada ya muda, mwanafunzi mpya anampinga kuwa mwenye nguvu zaidi na mrefu zaidi kuliko yeye.
Kichul kwa namna fulani anaweza kumshinda, lakini kisha rafiki yake mwenyewe anamkosea. Anaenda kujiunga na Kang Sang-tae, ambaye anataka tena kumpinga Kichul tena. Lakini Kichul amechoka na mzunguko huu na anataka kuacha kila kitu. Anakimbia kutoka kwa kila mtu, lakini changamoto zake zinamfuatia kila mahali. Ili kujiondoa kwa kila kitu, Kichul anaenda kwa Bwana Bongo na kumuomba amuondoe muhuri huo kutoka kwenye mkono wake. Hawezi kuvumilia mateso haya tena, lakini Bwana Bongo anasema kwamba ni ukiukaji wa mkataba na ndiyo maana Kichul angepaswa kukabiliana na matokeo. Anamtupa nje ya chumba ili aweze kukabiliana na changamoto zake tena. Baada ya muda, Kichul aliyejeruhiwa hujikuta karibu na kioo ambapo Kim Seulgi tayari amenyakuliwa. Wakati huo huo, maadui wake wanafika hapo na kumpiga kwa nguvu. Siku ya pili, Seo Sang-woo anagundua alama ya muhuri kwenye dawati tupu la darasa lao. Kang Yae-rim na Seo Sang-woo hawajui chochote kuhusu muhuri huo. Pia, wanachanganyikiwa ikiwa viti hivi viwili vya tupu vimekuwa hapo milele au la. Kuchunguza jambo hilo, wanaenda kwenye chumba cha ushauri na kupata faili yenye jina contracts kwenye draw ya Bwana Bongo. Ndani ya faili, kuna mikataba iliyosainiwa ya wanafunzi wawili wenye majina Kichul na Kim Sulgi, lakini majina haya yanaonekana hayajulikani kwao, kana kwamba wanasikia kwa mara ya kwanza, ingawa wanahisi uhusiano nao. Pia, muhuri uko hapo, ambao alama yake waliona hapo awali kwenye moja ya madawati tupu. Ghafla mlango unafunguka na Bwana Bongo anakuja ndani ya ofisi yake. Yerim na Sang-woo wanajificha haraka nyuma ya meza, lakini tabasamu kwenye Bwana Bongo inasema kwamba anajua mtu yeyote anayejificha hapo. Mwalimu mwingine anakuja ofisini wakati huo na kumchukua Bwana Bongo naye kwa kazi fulani muhimu. Siku ya pili, hadithi ya mwanafunzi mpya inaanza shuleni. Ni An Si-yeon, ambaye hadithi zake zinapendwa na Bwana Bongo sana, na anakiri hili mbele ya darasa. An Si-yeon amewaambia darasa lote kwamba baba yake anaishi New York na ana mpenzi ambaye anaishi Boston kusoma. Pia, kuna uvumi kuhusu mtundu wa An Si-yeon. Wanafunzi wengi hawaamini hadithi hizi za An Si-yeon na wanazizingatia kuwa uongo wake kwa sababu amesimulia hadithi tofauti kwa kila mtu. Sasa anaalikwa kwenye chumba cha ushauri na Bwana Bongo na anampa daftari kama zawadi. Ni daftari lake na anamwomba aandike jina lake juu yake. Pia, Bwana Bongo anampendekeza aandike kila kitu juu yake ambacho anataka sana maishani mwake. Pia, ni hadithi yake, kwa hivyo anapaswa kuwa mwangalifu sana kuhusu hilo. Anamfanya aandike aya ya utangulizi hapo mbele yake. An Si-yeon anaandika kuhusu mpenzi wake, ambaye ni mrembo sana na anaishi Boston kwa masomo yake. Anampenda sana na anaweza kufanya kila kitu kwa ajili yake. Pia ana shauku ya kazi ya sanaa na ni mrembo kama mwanamitindo. Pia, anaandika kuhusu mtundu aliyeendelea kumfuata kila mahali kwa miaka 5 iliyopita wakati amemaliza kuandika yote haya. Kwa uangalifu, Bwana Bongo anamwomba aondoke bila daftari. Zawadi yake imekwisha na sasa anapaswa kusubiri matakwa yake kutimia. Siku ya pili, wakati An Si-yeol ameshughulika katika mawazo yake, Bwana Bongo anakuja darasani na mwanafunzi mpya. Yeye ni mrefu na mrembo, kama vile An Si-yeol alivyotaja kwenye daftari. Jina lake ni Seok Pil-ho, na amekuja tu kutoka Boston hapa kuwa na mpenzi wake, An Si-yeon. Anakuja moja kwa moja kwenye dawati la An Si-yeon na kumsamehe kwa kumsubiri kwa muda mrefu. Baada ya darasa, An Si-yeon anaenda moja kwa moja kwenye chumba cha ushauri kuuliza mwalimu jinsi inavyoweza kuwa kweli kile alichoandika hapo awali kwenye daftari. Hawezi kuamini hii, lakini bado anataka. Kila mahali anakoenda, Seok Pil-ho yuko naye, akimjali. Wanafunzi wanaanza kuamini hadithi zote za An Si-yeon, na pia wanamvutia sana wanandoa sasa. Seok Pil-ho ni mpiga gitaa mzuri ambaye hufanya hadhira isikilize muziki wake kwa moyo. An Si-yeon pia ameanza kuhisi kwamba mtu fulani anamfuata kila wakati. Ni mtundu wake aliyevaa hodie nyeusi, ambayo alitaja hapo awali kwenye daftari. Siku moja, Seok Pil-ho anakuja na kumuuliza An Si-yeon aandike hadithi yake mbele. Wamekwama na hadithi. Ikiwa hataandika zaidi, basi hakuna kitu kitakachotokea maishani mwao. Kwa hivyo, An Si-yeon anaenda kukutana na Bwana Bongo kwenye chumba cha ushauri. Anaomba amruhusu atumie daftari tena, kwani Seok Pil-ho anataka kupanua hadithi. Lakini Bwana Bongo anasema kwamba zawadi yake imekwisha na sasa anapaswa kusaini mkataba kupata daftari. An Si-yeon anakubali na kidole chake kinakatwa na damu inamwagika kwenye karatasi na kusaini mkataba. Kuanzia sasa, An Si-yeon anaanza kuandika hadithi kwenye daftari hilo. Anaandika mambo mazuri kama vile Seok Pil-ho akileta maua kwake na kumweka kwanza kila wakati, kila mahali. Siku moja, wakati yuko kwenye bafuni, anasikia msichana akidharau taaluma ya familia ya An Si-yeon. Hii inamkasirisha An Si-yeon na anaandika kwenye daftari lake kwamba msichana huyu aende milele. Na kwa mshangao wake, anaona kwamba msichana huyo amejirusha kutoka kwenye paa, akijinyonga wakati ujao. An Si-yeon hakutaka hii, na sasa anajuta uamuzi wake. Kisha anaandika kwamba Seok Pil-ho apate kujua kwamba An Si-yeon hapendi aliyejinyonga, na jambo hili lifanye umbali kati ya Seok Pil-ho na Asiol. Matakwa haya pia yanatimia, na Seok Pil-ho anasimama mbele yake na macho yake baridi kwake. Baada ya muda, Seok Pil-ho anaenda kwenye ukingo wa paa na anataka kujinyonga kwa sababu maisha yake yanazunguka An Si-yeon, na sasa hana nia ya kuishi. Wanafunzi wote wanamshawishi arudi chini, lakini hayakubaliani nao. Mara tu, An Si-yeon anakuja hapo na anamwomba ashuke, lakini Seok Pil-ho hafuati maagizo yake wakati huu, kwa hivyo anarudi nyuma na kuandika kwenye daftari lake kwamba Seok Pil-ho ampende tena na aishi.
Mara tu anapoandika hivi, Seokpil-ho ashuka kutoka ukingo na kumbusu Aseol. Wanafunzi wote wanashangaa kuona hii na hawawezi kufahamu kinachotokea hapo. Siku ya pili, Anseol anaenda kwenye chumba cha ushauri tena, na Yerim na Sang-woo wanamwangalia akienda huko. Pia wanapiga picha yake mbele ya chumba cha ushauri, lakini kamera haionyeshi chochote. Ndani ya chumba, Anseol aliyehasirika anataka kujiondoa kwa hadithi zote alizozifanya hadi sasa. Anataka kurekebisha kila kitu kwa kawaida kama ilivyokuwa awali, lakini Bwana Bonggu anasema kwamba haiwezekani. Anaweza kubadilisha mambo kulingana na mapenzi yake, lakini hawezi kurekebisha chochote. Walakini, anapojaribu kubadilisha mambo, yanakuwa mbaya zaidi. Aliyeteuliwa na mwalimu, Anseol anaenda na kutupa kitabu kwenye moto unaowaka. Wakati anarudi darasani, anaona kwamba Seokpil-ho anamfuata na daftari lililowaka. Aliruka ndani ya moto kuokoa daftari hilo kwa sababu maisha yake yote yalitegemea hilo. Bila hadithi, hangepata kuwepo. Anseol anahofu kuona hii, kwa hivyo anaanza kukimbia, na Seokpil-ho anamfukuza. Anapitia ukumbi wa mkutano na kufika kwenye chumba cha uandishi, ambapo Sang-woo na Yerim wanafanya kazi kuhusu watu waliopotea kutoka darasani lao. Anseol anaogopa, kwa hivyo anajificha nyuma ya Sang-woo. Seokpil-ho anaenda kumshambulia Sang-woo ikiwa atakuja kwenye njia yake. Wakati Seokpil-ho anapoingia mbele kuelekea Anseol, mtundu aliyevaa hodie nyeusi ghafla anakuja hapo na kumshika Seokpil-ho kutoka nyuma. Kwa kuchukua fursa, wote watatu wanakimbia kutoka mahali hapo, wakiwaacha wengine kupigana huko. Anseol anafikia kioo cha ajabu na kusimama hapo, akifikiria kitu fulani. Mara baada ya hapo, mtundu anakuja hapo na anaonekana kama tayari amemua Seokpil-ho. Na sasa anamkabili Anseol. Baada ya muda mfupi, tunaona Anseol pia amenyakuliwa kwenye kioo. Siku ya pili, Yerim na Sang-woo wanaangalia picha za Seokpil-ho kwenye kompyuta yao, lakini hawawezi kufahamu ni nani yeye. Pia, wanapata daftari lililowaka la Seol, ambalo limeandikwa majina ya wanafunzi wenzao. Bado, hawawezi kuelewa mada kwa sababu kumbukumbu zao zimefutwa baada ya kila lengo. Kuna dalili nyingi mbele yao kwenye picha na kwenye daftari, lakini bado hawawezi kufanya chochote. Siku ya pili, tunaona Chun Jae-so, ambaye atakuwa lengo linalofuata la Bwana Gongbo. Yeye amejificha ndani ya bafu kwa ajili ya maandalizi ya nyenzo za kudanganya kutumia kwenye mtihani ujao, huku rafiki yake Ko Ki-tae akimsubiri nje. Kabla ya mtihani, Chun Jae-so anaficha nyenzo zake za kudanganya ndani ya kofia ya shati lake, na anaweka alama kwenye mada muhimu kwa rafiki yake kukariri wakati wa mwisho. Wakati Bwana Bonggo anakuja kuchukua mtihani, anachanganya viti vya wanafunzi wote na kuanza mtihani. Baada ya muda, Bwana Gongbo anaona Chun Jae-so akidanganya, lakini hajasema chochote na anazunguka kwa mzunguko. Kisha ghafla, nyenzo za udanganyifu za Chun Jae-so zinateleza kutoka mkononi mwake na kuanguka chini. Kabla ya Bwana Bonggo kugundua nyenzo hizo za udanganyifu, Ko Ki-tae analia kwa sauti kubwa na kuvuta umakini wa Bwana Bonggu kwake yeye mwenyewe. Wakati huo huo, Chun Ji-so anachukua kipande hicho cha karatasi kutoka sakafuni na kukitia kinywani kwamba Bwana Bonggu asipate kukigundua. Bwana Bonggu anajua kila kitu, lakini anawapuuza. Baada ya hapo, Kang Yerim anaenda kwenye ofisi ya usimamizi kuona rekodi ya ushauri. Huko, anaona majina ya wanafunzi waliopotea. Ghafla, Bwana Gongbo anakuja hapo na kumkamata kwa mkono, lakini Yerim anajikwamua kwa kusema kwamba amekuja kuweka faili fulani kwenye draw. Wakati huo huo, Chun Jae anakutana na rafiki yake Ko Ki-tae na kumshukuru kwa kumsaidia awali kwenye mtihani. Mara tu, Bwana Bonggo anakuja hapo na kumwomba Chun Jae-so akutane naye kwenye chumba cha ushauri. Bwana Bonggo anajua kuhusu udanganyifu wa mwanafunzi wake, lakini hajakasirika naye. Ndani ya chumba, Chun Jae-so ghafla anapata karatasi ya udanganyifu juu ya meza. Bwana Bonggo anaiona, lakini hajasema chochote. Zaidi ya hayo, anampa kinywaji laini kwa ajili ya kumnyorosha koo lake. Chun Jae-so ananywa na kisha kutatua karatasi iliyopewa na Bwana Gongbo. Kwa kushangaza, uwezo wa kusoma wa Chun Jae-so uliboreshwa baada ya kunywa kinywaji hicho. Anakumbuka kila kitu haraka na kutatua matatizo kwa ujuzi. Chun Jae-so hata anasaidia wanafunzi wengine kutatua matatizo. Amekuwa mwerevu wa ghafla, lakini pia anakabiliwa na madhara fulani. Siku ya pili, wakati athari za kinywaji hicho zinapotea, anaenda tena kwenye chumba cha ushauri kuomba vinywaji zaidi kutoka kwa Bwana Gongbo. Lakini Bwana Gongbo anasema kwamba anahitaji kufuta mambo yasiyo muhimu akilini kwa ajili ya kuhifadhi nafasi kwa taarifa muhimu tu. Hii ni tu madhara ya kinywaji hicho, ambayo yanamfanya Chun Jae-so kusahau kumbukumbu zisizo muhimu kwake. Bwana Bonggo anamwambia Chun Jae-so anywe kopo moja kwa siku tu, na kisha anamfanya Chun Jae-so kusaini mkataba huo huo kwa damu yake. Kisha Chun Jae-so anaenda kwenye mashine ya kunywea na kuchukua kinywaji kutoka humo. Kisha tena, uwezo wake wa kujifunza unaboreshwa na anaanza kufanya vyema kwenye mitihani tena. Anafanya hivyo kuwa desturi ya kunywa kopo kila siku na kisha kujishughulisha na masomo kwa siku nzima. Alama zake pia zinaanza kuongezeka kwenye kadi za matokeo, lakini sasa anasahau mambo mengine kama vile alipata vipi kwenye mitandao ya kijamii ikilinganishwa na rafiki yake. Siku ya pili, anapokwenda kupata kinywaji chake kutoka kwenye mashine ya kunywea, ameandika kwenye vidole vyake kwamba anaweza kupata kinywaji kimoja tu kwa siku. Lakini kwa kushangaza, hata hakumbuki kama ni kinywaji chake cha kwanza cha siku au cha pili. Kuanzia sasa, anakumbuka mambo kwa kuziandika kwenye vibandiko. Pia ameandika kwenye mikono yake kuhusu mkataba wa Bwana Bonggo. Chun Jae-so hata anasahau kuhusu rafiki yake wa karibu na wanafunzi wenzake.
Kang Yerim na Seo Sang-woo wanakwenda na Ko Ki-tae kuchunguza suala la Chun Jae-soo kwenye maktaba. Wanamuona akiwa ananywa kinywaji hicho na kisha akisoma kwa bidii. Yerim na Sang-woo pia wanamwambia Ko Ki-tae kwamba Chun Jae-soo anaweza kutoweka haraka kama wanafunzi wengine waliopotea darasani lao. Mashine ya kunywea shuleni kwao pia ni kitu ambacho hawajawahi kuona hapo awali, na ni Chun Jae-soo tu anayetumia kila siku. Mkoba wake umejaa vinywaji hivi, na anapotoka nje ya jengo la shule, hata hajui njia ya kwenda nyumbani. Siku ya pili, hata hakumbuki dawati lake darasani au majina ya wanafunzi wenzake. Kitu pekee ambacho ana ujuzi nayo ni kutatua matatizo kwenye mitihani, ambayo anafanya kwa haraka. Baada ya mtihani, anaenda kwenye chumba cha ushauri kwa kufuata njia iliyoandikwa tayari kwenye mkono wake. Anamuuliza Bwana Bongo kwamba anataka kumbukumbu zake zote zirudi, lakini Bwana Bongo anadai kuwa haiwezekani kupata kumbukumbu zake nyuma, lakini Chun Jae-soo anaweza kukariri tena kila kitu. Kwa uwezo wake ulioongezeka, sasa anaweza kujifunza kila kitu ndani ya nusu siku tu. Lakini Chun Jae-soo anasema kwamba hawezi kukumbuka hisia ambazo amezipoteza hadi sasa. Kwa hivyo kuanzia sasa, Chun Jae-soo anaacha kunywa kinywaji hicho na kuanza kutumia wakati wake na rafiki yake wa karibu. Lakini amekiuka mkataba aliosainiwa na Bwana Bongo, kwa hivyo pia ananyakuliwa kwenye kioo. Wakati huo huo, Kang Yerim na Seo Sang-woo wanaweka habari kuhusu wanafunzi waliopotea wa darasa lao kwenye tovuti mpya. Pia wanazungumza kuhusu ushahidi waliopata hadi sasa kwenye machapisho hayo. Kisha hadithi ya Do Do Hae inaanza. Mpenzi wake, Jong Seok, ni kijana mrembo zaidi shuleni kote, lakini anataka kumwacha kwa sababu amempata mwingine mzuri zaidi kuliko yeye. Do Do Hae anawizia wivu na kumwacha aende kwa msichana mwingine kwa kujitenga naye. Wakati huo huo, Yerim na Seo Sang-woo bado wanachunguza idadi inayoongezeka ya viti tupu darasani lao. Wanaona kitu kimeandikwa kwenye kiti tupu. Kilikuwa kimeandikwa na Chun Jae-soo kwamba anaendelea kusahau mambo kila siku, na ni kwa sababu ya ushauri aliopata kutoka kwa Bwana Bongo. Ametaja hata rafiki yake wa karibu Ko Ki-tae hapo. Lakini wakati Yerim na Song-woo wanamuuliza Ko Ki-tae kama anamjua yeyote kwa jina la Chun Jae-soo, anajibu kwa kukanusha. Wakati huo huo, Dudahe anafanya baadhi ya makeup kwenye bafu kuonekana mrembo zaidi. Ghafla, anapata taarifa kuhusu programu ya urembo, kwa hivyo anafungua na kutumia kichujio chake kupiga picha yake. Anapotoka nje na kuangalia mwenyewe kwenye kioo. Usisahau kukomenti, kulike na kusubscribe chaneli yetu. Anaonekana mrembo sana, kama kichujio cha programu hiyo ya urembo kwa maisha halisi. Anajinyakulia ili kuangalia kama anaota au la. Hawezi kuamini kuwa anaweza kuwa mrembo kiasi hiki. Kila mtu shuleni anaanza kuzungumza kuhusu urembo wa Do Do Hae. Wafuasi wake wanaongezeka na watu wanaanza kumuuliza kuhusu vidokezo vya urembo. Pia, mpenzi wake wa zamani anarudi kwake, akiomba msamaha kwa tabia yake ya awali. Anataka tena kuanza uhusiano naye, na kwa hili anapiga magoti na kumtakia Do Do Hae. Anakubali na kurudi kwenye uhusiano na Seokjung, lakini ghafla anapata taarifa kwenye simu yake kwamba jaribio lake la programu linaisha hivi karibuni. Kwa hivyo anaenda kwa haraka kwenye bafu ambapo hatimaye jaribio linakwisha na Do Do Hae anarudi kwenye umbo lake la asili. Hapo anatuma ujumbe kwa mtengenezaji wa programu hiyo kumruhusu anunue toleo rasmi la programu hiyo. Kwa majibu, anaambiwa aende kwenye chumba cha ushauri. Huko, Bwana Bongo anasema kwamba anamjua mtengenezaji wa programu hiyo na anaweza kumpatia toleo rasmi la programu hiyo, lakini kwa hilo anapaswa kusaini mkataba. Do Do Hae anakubali na kusaini mkataba kwa damu yake. Anaonywa kutovunja simu yake na kamwe kuruhusu betri ya simu kumalizika. Vinginevyo, sifa zake zingepotea. Sasa, safari ya Do Do Hae kuelekea giza imeanza. Kuanzia siku ya pili, Do Do Hae anakuwa tena kitovu cha umakini wa kila mtu. Anaendelea kuwavutia watu wengine kwa sura yake na ukarimu. Wakati huo huo, Yerim na Sang-woo wanatafuta tena kwenye draw za Bwana Bongo kupata ushahidi wowote uwezekanao. Ghafla, Yerim anaanza kuumwa na kichwa na anasema mwonekano wake kwenye uchoraji unazungumza naye. Hajui kama ni kweli au la. Kwa upande mwingine, wakati Do Do Hae akiwa na Yong Seok, betri ya simu yake inapungua na anaanza kuhangaika kupata malipo. Hata anapigana na msichana mwingine kwenye plugi ya kuchaji. Anafanya hivi kwa sababu ikiwa simu yake itazimwa, ukarimu na uvutio wake pia utaondoka. Hatimaye, anapata plugi ya kuchaji simu yake na hii inampa pumziko. Anapata onyo kutoka kwa Bwana Bongo kwamba asiruhusu betri ya simu yake kumalizika. Vinginevyo, atalazimika kukabiliana na matokeo. Baada ya hapo, anaona Jung Seok tena akizungumza na msichana mwingine. Anakasirika na kumwaga maji kutoka juu kichwani mwa msichana huyo. Baadaye, wakati Do Do Hae anakuwa akijirembesha kupitia programu hiyo, Yaeryum anakuja na kukaa naye. Anajaribu kumuuliza kama kuna kitu kisicho cha kawaida kinachotokea kwake, lakini Do Do hakumwambii chochote na anaondoka. Wakati huo huo, Sang-woo anaweza kupiga picha ya Do Do kuhifadhi rekodi ikiwa atatoweka. Baadaye, wakati Do Do Hae akiwa kwenye bafuni, wasichana wengine wanakuja kwake na kumuomba awape simu yake. Walitaka kupiga picha kwa simu yake, lakini Do Do Hae alikataa kuwaacha watumie simu yake. Kwa hili, wasichana hao walianza kujaribu kuchukua simu yake kwa nguvu, na kwenye ugomvi, simu ilianguka chini na kuvunjika. Uso wa Do Do Hae unakuwa mbaya sana anapouona kwenye kioo. Analia baada ya kuona uso wake mwenyewe na kisha anakimbia nje, ambapo kila mtu anatoa simu zake na kuanza kupiga picha za Do Do Hae.
Anaenda kwenye ukumbi wa mkutano akificha uso wake na kujaribu kuchaji simu yake. Yerim na Sang-woo wanafika hapo na kumwambia kuhusu wanafunzi waliopotea baada ya kwenda kwenye chumba cha ushauri. Kwa hivyo wanamuuliza nini kinatokea kwake hivi karibuni. Do Do-hee anawaonyesha programu ya urembo kwenye simu yake iliyovunjika na kusimulia hadithi nzima. Yerim anajaribu kumshawishi kwamba yeye ni mungu wa shule yao na hahitaji programu yoyote kwa ajili hii. Lakini wakati Do Do-hee anaona uso wake mwenyewe kwenye kioo, anaogopa tena na kuanza kukimbia. Young-seok pia anajaribu kumtuliza Do Do-hee kwa kumsifia urembo wake. Wote pamoja wanamshawishi Do Do-hee kufuta programu ya urembo kwa sababu haihitaji. Do Do-hee anakubali nao, na mara tu anapofuta programu, anatoweka kutoka eneo hilo. Simu yake inaanguka chini. Yerim ainama kuchukua simu hiyo, na pia Bwana Bong-go anakuja hapo kuchukua simu. Wakati mikono yao yote miwili inagusa simu, Yerim anaanza kuwa na kumbukumbu zote za awali za wanafunzi waliopotea. Hadi siku ya pili, wakati Yerim anaamka kutoka usingizi wake, anazungumza kuhusu kumbukumbu zake kwa Sang-woo, ambaye anamwonyesha maoni kwenye machapisho ya wanafunzi waliopotea kwenye tovuti yao. Mtu fulani amewaomba wakuje kwenye darasa maalum shuleni mwao kujifunza kuhusu wanafunzi waliopotea. Yerim na Sang-woo hawakujua kwamba shule yao ilikuwa na darasa maalum pia. Wakati wanaenda kwenye eneo lililoelezwa, wanamkuta Bwana Bong-go amesimama hapo. Yeye ndiye ambaye amekuwa akiwatumia ujumbe. Sasa anaonyesha wanafunzi wote waliopotea wamo kwenye darasa maalum. Pia, mwalimu mwingine anajua kuhusu hilo na ni mpango ulioanzishwa na shule. Kulingana nao, walimu sasa wanawaomba Yerim na Sang-woo kufuta tovuti hiyo kwamba hakuna ukweli wowote nyuma ya machapisho hapo. Wakati wao wawili wanapoacha chumba cha walimu, Yerim anaanza tena kuwa na kumbukumbu na kusikia kelele za ajabu masikioni mwake. Pia anaona muonekano wake mwenyewe ukizungumza naye tena. Muonekano unasema kwamba hivi karibuni atachukua nafasi ya Yerim halisi. Yerim anaenda na kukaa kwenye chumba chake, akifikiria kuhusu wanafunzi waliopotea. Bado anafikiria kwamba kuna kitu kisicho sawa kwenye jambo hili, kwa hivyo anakutana tena na Bwana Bong-go. Anamuuliza kama wanafunzi aliona awali kwenye darasa maalum walikuwa wa kweli au la. Bwana Bong-go anasema kwamba kuna njia moja tu ya kujua, na kwa ajili hiyo Yerim anapaswa kuja kwenye chumba cha ushauri. Kwa hivyo anaenda kwenye chumba cha ushauri na hapo Bwana Bong-go anamfanya akumbuke jinsi alivyokuwa asiyejali darasani. Ingawa alikuwa mwenyekiti cha urais wa darasa, hakuwahi kuchukua nia ya mambo ya wengine na kila wakati alijishughulisha na masomo yake bila kutatua matatizo ya wengine. Sasa, wakati anavutiwa na kupata watu waliopotea, Bwana Bong-go anataka kujua kama ni udadisi wake au hisia ya wajibu. Yerim anajibu kwamba anataka tu kuwapata kwa sababu ni wanafunzi wa darasa lake. Bwana Bong-go anasema kwamba anapaswa kwenda nyuma ya kioo kuwapata. Pia anaweka timer ambayo Yerim anapaswa kutoka ndani yake. Vinginevyo atakumbwa hapo milele. Yerim anakubali na Bwana Bong-go pia anamfanya asaini mkataba kwa damu yake kama kesi zilizopita. Wakati ujao, Yerim anajikuta nyuma ya kioo. Anaweza kuona watu kwenye kioo kwenye ulimwengu wa kweli, lakini hawawezi kumuona yeye kwenye ulimwengu wa giza. Anazunguka kidogo na kupata mambo yaliyoandikwa kwenye kuta za ngazi kuhusu darasa lake na Bwana Bong-go. Anahisi kwamba mtu fulani anamfuata, kwa hivyo anapokimbia kuona ni nani, anamkuta msichana mdogo hapo. Msichana mdogo anamweleza Yerim kuhusu maelezo ya mahali hapo. Ni kama shimo ambayo mtu anaweza kupotea kwa urahisi. Pia, hakuna mtu yeyote aliyeishi kwenye giza hilo isipokuwa wanafunzi wachache ambao hubaki darasani moja na kumtisha msichana huyo mdogo. Kutoka ndani, mtoto anasema kwamba Yerim anapaswa kupata mlango wa kutoka haraka kutoka mahali hapo. Vinginevyo, Yerim bandia atachukua nafasi yake kwenye ulimwengu wa kweli kwa milele. Kurudi shuleni, Sang-woo anapokea sauti iliyoachwa na Yerim, ambayo anasema kwamba anaenda kukutana na Bwana Bong-go kwenye chumba cha ushauri. Wakati Sang-woo anaenda kumuona kwenye chumba hicho, anakikuta kimefungwa. Anauliza kuhusu Yerim kutoka kwa wasichana wengine, na mara tu Yerim bandia anaonekana hapo na kuanza kumchezea Sang-woo. Anafanya tabia tofauti kabisa na ile ya kweli. Kwa mfano, anasimama kwenye madawati ya darasa na kuanza kucheza huko, ambayo haifanani kabisa na Yerim halisi. Pia, anaweka timer kwenye kabati yake, ambayo Sang-woo aliona hapo awali kwenye chumba cha ushauri cha Bwana Bong-go. Sang-woo anahakika kwamba hawezi kuwa Yerim halisi, kwa hivyo anamvuta mahali fulani na kisha kuiba timer kutoka kabati yake. Yerim halisi anatazama yote hii kupitia kioo kwenye ulimwengu wa giza. Sang-woo anakimbia kuelekea kioo hicho, akibeba timer. Yerim bandia anamfuata na kuendelea kumuomba arudishe timer hiyo. Anakasirika sana kwake na kumnyanyua kwenye shingo yake kwa kutumia mkono mmoja tu. Sang-woo anatishia kwamba atavunja timer hiyo kwa kuirusha, lakini Yerim bandia anasema kwamba kwa kuvunja timer, Yerim zote mbili zitapotea milele. Yerim halisi anatazama haya yote kupitia kioo wakati ghafla kioo kinakuwa nyeusi. Yerim anaanza kuhangaika kwa ajili ya Sang-woo, na ndiyo maana anamuuliza mtoto kumwonyesha Sang-woo tena. Lakini mtoto anasema kwamba yeye pia hakufanya hii. Mara tu, Bwana Bong-go anakuja hapo na kusema kwamba Yerim ndiye pekee anayeweza kumwokoa Sang-woo, na kwa ajili hiyo anapaswa kupata mlango wa kutoka kwenye ulimwengu wa giza. Anapouliza mlango wa kutoka uko wapi, Bwana Bong-go anajibu kwamba Yerim tayari anajibu jibu lake. Yerim kisha anaelewa kwamba ni ndoto yake mbaya na anaweza kufanya chochote anachotaka katika ndoto yake mwenyewe, kwa hivyo anafikiria kutoka mahali hapo.
Na muda mfupi baadaye yuko nyuma shuleni ambapo Yerim bandia bado anamshika Sang-woo kwenye shingo. Yerim sasa anatatua fumbo la Yerim bandia na kusema kwamba kwa kweli ni sehemu yake mwenyewe. Ndiyo maana anafungua mikono yake kukubali sehemu hiyo nyuma mwilini mwake. Kwa hili, Yerim anaamka kitandani kutoka kwenye ndoto ndefu na ya kutisha. Bwana Bong-go amesimama hapo karibu naye na anarudisha kila kitu nyuma kwenye eneo ambapo hadithi nzima ilianza. Sang-woo anapiga picha ya Yerim wakati analala. Wanafunzi wote waliopotea wamo darasani, salama na wenye afya. Wanaanza kuishi maisha yao kwa kawaida kuanzia sasa. Asanteni, endelea kufuatilia story nzuri hapa Mastori 24. Usisahau kukomenti, kulike na kusubscribe chaneli yetu.